Praise be to God. Amen. Well, my sister, wewe ndiye naongelesha wewe. Hebu tulia kidogo. Tulia kidogo. Mungu amalize kufanya. Na unarudi hapa baada ya miezi mbili. Na utanitafuta katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo imekuwa imekukalia, lakini leo lazima ikuachilie, lazima ukue free, lazima ufikie baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sikuje unisalimie. Wende nyumbani na baraka. Kimbia, kimbia, kimbia. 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 Chochote kile kimefungwa chako nasema katika jina la Yesu Kristo, na ukitoka hapa na kifunguke. Kwa miezi mbili nimetangaza ukue, umeenda level nyingine ya maisha katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kwenu yote nasema, yote nimekumalizia nguvu, yote nimeichoma, madhabahu ya shida, madhabahu ya kudhabika, yote nasema, yote nimeimaliza nguvu, nimeichoma. In the name of Jesus. Pokea maisha mapya. Pokea maisha mapya. Pokea maisha mapya. Waliosema hamtajisaidia kwenu, leo nimesema kama mtumishi wa Mungu, kuanzia saa hii muanzie kujisaidia kwenu, mkianzia na wewe katika jina la Yesu Kristo. Wale mmezaliwa pamoja, hata watu wa familia yenu wataanza kuona maisha yako ikibadilika. In the name of Jesus, I release greatness in your life. In the name of Jesus. And away with me. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. You're watching Praise Jesus Network Television. Praise Jesus Network Television, where Jesus is the King.